Mikono juu. Ukitikisika hata unywele wako usije kusema sikukwambia. Haya, weka mikono yako nyuma ya mgongo. Sina kosa lolote. Geuka nyuma. Nasema geuka nyuma. Haya ni maneno ya huyu binti alikuwa akimwambia huyu jamaa aliyeingia kwenye 18 zake. Jamaa inambidi afanye kama alivyoelekezwa, kwa maana kitikisika hata unywele kama alivyoambiwa wanamwaga ubongo. Anaweka mikono yake nyuma ya mgongo kama alivyoelekezwa, afu bidada anamtia pingu namna hiyo. Kilichofuata baada ya hapo utashangaa ise. Kumbe hawa ni wapenzi, na hii ni moja kati ya staili ambazo wanazitumiaga kwenye swala lao zima la mahabati. Na baada ya hapo bidada anamfungulia tayari kwa kuianza safari yao ya mambo yetu yale. Basi ise, jamaa anambeba mpaka kitandani. Hasa kabla hawajafanya chochote, mara simu ya jamaa inaita. Kucheki hivi, kumbe ni mama yake. Anamuogopa vipi mama yake? Hamu yote ya mizagamuano ikawa imeisha, nakwambia. Bidada anamwambia babe, mpotezea basi hiyo simu. Jamaa anamwambia wewe ni mama yangu na aliniambia anakuja leo, sikuta kashafika. Jamaa anatoka na kwenda kuchungulia dirishani hivi. Kweli bana, bi mkubwa kafika. Nakwambia michezo yao ya kijinga yote ikawa imeishia hapo hapo. Bidada anamwambia jamaa, hebu nisaidie basi kutoa huu mkanda. Wanafanya haraka haraka kama wamefumaniwa ya. Bi mkubwa sasa baada ya kufika huku nje, naomba nichukulie mabegi yangu niwekee ndani. Ni matumaini yangu Azuka atakuwa yupo. Kabla hajamalizia, sikuna mdada akamuona hapa na uchapa usingizi kwelikweli, asimfuate. Basi bana, akawa amefika na kwanza kujikohoresha hapo ili tu bidada amsikie. Lakini wapi, bidada hamsikii, ndio kwanza yuko mbali kwelikweli. Baada ya kujikohoresha mara 2 mara 3 na bado bidada hamsikii, kabidi amuite kwa sauti kubwa sasa, anti. Hapo ndio bidada akawa amezinduka ise. Hey, asubuhi ma. Wewe unafanya kazi hapa? Ndiyo ma. Oh, vizuri sana. Sasa chukua hilo fagio lako na dekio lako na uelekee kule getini. Yani hapo ndo kashamaliza. Bidada hana kazi tena, nakwambia. Huyu ndio bi mkubwa wake na mshikaji sasa, hataki uzembe hata kidogo. Bidada baada ya kutoka tu nje anamwambia mfungua geti, funga hilo geti na huyo dada asirudi tena humu ndani. Movie inaitwa Beauty Beast. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetuonyesha support kubwa sana, lakini pia utakuwa umejoin familia yetu na utakuwa wa kwanza kupata kila video ambayo itakuwa inaruka kupitia YouTube channel yetu. Big time when let's go. Huyu jamaa hapa anaitwa Azuka. Ana mahusiano na huyu dada hapa ambaye anampenda sana, anaitwa Athena. Na huyu hapa ni bi mkubwa wake, moja kati ya madha fulani hivyo wenye misimamo ile ya kikoloni. Na leo ndio kwanza amekuja kwa mwanae. Dakika 3 tu za uwepo wake ni kama amekuwepo hapa wiki 5 sijui. Kashaleta vizaa kibao, kamtimua mfanya usafi, mara wakati wa kula msosi anasema chakula kina chumvi nyingi. Na ndio hivyo, akishazungumza yeye arudiage mara 2. Hapa inabidi watafute mpishi mwingine, huyu ndio hana kazi tena. Lakini Athena anamwambia mpenzi wake Azuka kwamba lakini hiki chakula mbona nakiona kiko sawa kabisa, na huyu mpishi tuko naye siku zote hajai kuzidisha chumvi hata siku moja. Jamaa anamwambia mpenzi wake I'm sorry. Athena anamwambia Azuka, ni kwa muda gani itabidi nivumilie hiki kitu? Maana hizi ni hila za wazi kabisa. Wala sikuhitaji wewe uniombe msamaha mimi, na kuhitaji wewe uact kama ambavyo natakiwa uact, kwa sababu sihisi tena kama niko salama. Basi mzee, baadaye binti akawa amefanya mpango wa kureplace sasa wale wafanyakazi ambao wameshafukuzwa kazi. Anapiga simu kwenye agency na wanawaahidi kwamba kesho wafanyakazi watafika nyumbani kwao. Huku kwa Azuka, yeye ameenda chumbani kwa mama yake. Anamwambia mama, inabidi uanze kumheshimu Athena kwa sababu ndio mwanamke ambaye na ndio nimepanga nitamuoa. Bi mkubwa anamwambia ndio, najua wewe ni mwanaume na inahitaji urelease something, lakini kwa huyu Athena hapana, sio mwanamke wa kumweka ndani. Jamaa anamwambia mama, sijui unatumia kigezo gani, mwanamke humfahamu, hujawahi hata kuspendi muda naye, unafikia tu unasema huyu hafai. Unakuwa unamaanisha nini sasa? Bi mkubwa anamshika mwanae na kumwambia, mwanangu, hivi punde nitastaafu kwenye kampuni na utahitaji mwanamke ambaye atakusaidia sio tu kwenye mambo ya ndoa, hata kwenye kampuni pia. Jamaa anastuka kidogo na kumwambia mamake, mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana mimi peke yangu siwezi kuendesha kampuni mpaka niwe na mwanamke mwenye akili nyuma yangu? Bi mkubwa anamtazama mwanae na kukumbuka siku moja ambapo mwanae alisababisha bonge moja la losi kwenye kampuni kwa kuidhinisha nyaraka ambazo hazikutakiwa kuidhinishwa kwa sababu ya uzembe wake. Kwa hiyo toka siku hiyo bi mkubwa hana imani kabisa na mwanae kwa juu ya mambo ya kampuni, lakini hamwambiagi moja kwa moja kwamba hamwamini ili kuepusha kumtraumatize. Kwa hiyo kila alipomuuliza kwamba mama, kwani unafikiri mimi siwezi kuendesha kampuni peke yangu, bi mkubwa yeye alikuwa anakuwa mpole tu na kumwambia kuwa hapana mwanangu, unaweza. Basi bana, maisha yakawa yanaenda kwa namna hiyo. Asubuhi imefika sasa, wale wafanyakazi ambao Athena alipiga simu kwenye agency wamefika sasa. Basi bana, wanashushwa kwenye taxi namna hiyo. Sasa picha linaanza, wamesahau mabegi yao kwenye taxi. Wanakuja kukumbuka tayari taxi ishaondoka. Najiwazia tu kwa jinsi ambavyo ubi mkubwa yuko straight, watawezana naye kweli kwa uzembe huu. Basi mzee, wanaingia mpaka ndani, wanakuta familia nzima tayari imeshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Hasa Athena ile kuangalia, kumbe anawafahamu ise, ni ndugu zake wa huko Uswahilini. Hasa kumbe huyu dada haitwi Athena, anaitwa Moyo. Hasa ili kuondoa tafulani, kwa sababu anafahamiana na hawa watu na hataki dili lake libumbuluke, inabidi awatangulize mbele bi mkubwa na mpenzi wake Azuka, na anawaambia
akamwambia kwamba atamalizana nao. Basi bana, baada ya Bi Mkubwa na Azuka kuondoka, hawa ndugu zangu sasa huku nyuma, ndio nini, miaka miwili yote tunakutafuta, hata kupokea simu zetu ndio umeacha kabisa moyo. Bidada anamwambia, jamani, uwepo wenu hapa utaharibu kila kitu, mimi bado sijapata kama mnavyofikiria, naomba tu muondoke, maana mtaniharibia kila kitu. Hasa nani aondoke? Ndo kwanza wanajikaribisha wenyewe. Hasa upande wa pili huku, Bi Mkubwa na mwanaye Azuka tayari wameshafika ofisini na tayari kikao kinaendelea. Hasa wakati kikao kinaendelea, mara Athena pia anaingia kwenye kikao. Bi Mkubwa sasa, huyu anatafuta nini hapa? Nani amemruhusu kwanza kuingia humu ndani? Azuka anamwambia mama yake, mama, mimi ndio nimemwajiri, huyu atakuwa na act kama CSO wa kampuni yetu. Kabla hajamalizia kutoa ufafanuzi, Bi Mkubwa anamwambia, mfanya usafi sawa, unaweza ukaanza na vyoo huko, na nafikiri itakuwa ni hayo tu kwa leo. Aisee, bidada anakuwa ni amedhalilishwa kinoma yani. Ndio hivyo tena sasa, Bi Mkubwa ndio mwenye kila kitu na mtoto hana sauti kabisa kwa mama yake, inabidi akubali tu. Manyanyaso ya Bi Mkubwa kwa Athena hayakuishia hapo mzee. Alifanya kila awezalo ili tu amnyanyase na kumdhalilisha, lakini Athena alikuwa ni mwanamke imara sana, na ukae ukijua hayupo hapo kwa sababu anampenda Azuka, na jina lake wala haitwi Athena, anaitwa Moyo. Na hawa ndugu zake sasa ikawa imeshindikana kabisa kuweza kuwaondoa hapo, wakawa wanamwambia ndio wamefika na hawawezi kunyanyua mguu wao kuutoa hapo. Basi mzee, siku moja hawa ndugu zake na Athena baada ya kumaliza shughuli za usafi na kuona wamebaki peke yao, wakaanza kupigana picha mjengoni mzee. Wakapigana picha kweli kweli, afu baadaye wakawa wamezishare kwenye Facebook zao. Hasa kuna huyu jamaa hapa anaitwa Dugu, ni muhuni kinoma ni mpenzi wake wa zamani na Athena. Kumbe alikuwa anamsakaga Athena kitambo sana, na leo alivyowaona hawa ndugu zake akaona hapa ndo pa kumpatia huyu dada yao. Basi mzee akampigia simu huyu mdogo wake wa kiume na kumuingiza kingi kwamba yeye ni mtu wa delivery. Mwisho wa siku dogo akawa ameingia mkenge mpaka Dugu akawa amefika sasa ambapo Athena anaishi kwa sasa. Athena yeye hana hili wala lile, anatoka nje anajua ameletewa zawadi na mtu wa delivery, lakini kumbe sio mzee, ni mtu mbaya. Dugu anastuka balaa. Tafadhali Dugu, naomba usongee kwa sauti kubwa, umejuaje kwamba naisha? Dugu anamwambia, kwa hiyo ulifikiri unaweza kanikimbia ulifikiri unaweza kanitoroka kirahisi hivi? Athena anamwambia Dugu, lakini mbona mimi na wewe tulishaachana? Dugu anamwambia, naona umeota mabawa sasa hivi. Umeachana na nani? Kwa unafikiri unaweza kaniacha kirahisi hivyo, unakuja kuishi na huyu jamaa wako mjinga tu hapa kwa sababu tu ana hela? Hiyo haiwezekani, futa kabisa kichwani mwako. Athena anamwambia Dugu, I say, naomba uondoke. Mpenzi wangu nimemdanganya kuhusu past yangu, hafahamu kama mimi ni mtoto wa Uswahilini, hivyo uwepo wako hapo utaniharibia kila kitu. Please Dugu, naomba uondoke. Dugu anaondoka, lakini anamwambia haijaisha hii na atarudi tena. Baadaye Athena anamfuata mdogo wake na kumwambia, Lati, unafahamu ulichokifanya? Lakini umempatia address Dugu ya sehemu ninapoishi kweli? Hivyo unafahamu kwa namna gani umeharibu kila kitu? Hapa ndio mdogo wake anashangaa, kumbe yule ndo aliyekuwa anasema ni mtu wa delivery ndi Dugu. Mungu wangu. Basi mzee, kama walivyotabiri, Dugu hakuacha kumsumbua. Kila siku ilikuwa lazima mpigie simu. Hasa siku moja Azuka akiwa amepitiwa na usingizi, Dugu akawa anampigia simu Athena, lakini Athena akawa wakoti. Akamwandikia message, mimi Dugu, sasa naomba utoke nje mara moja kabla sijapiga kelele na sijakuharibia kwa huyo mpenzi wako. Wewe kuona hivyo bidada akatoka nje haraka sana. Ni nini sasa usiku wote? Jamani nasema nenda ndani kaniletee milioni 5. Bidada anamwambia, kirahisi hivyo? Unataka kufanyia nini? Au umelewa Dugu anamwambia, unamaanisha nini kusema kwamba nimelewa? Najua ninachokisema. Nimefanya research zangu kuhusu huyu jamaa na mama yake, nimegundua kuwa ni matajiri. Kwa hiyo naomba niletee hiyo milioni 5. Hasa wakati anaendelea na majibizano huko nje, Bi Mkubwa akawa kama anajisikia kunyosha miguu, ananyanyuka kitandani na kutoka. Hasa huku kwa Dugu haeleweki, mara anataka hiki, mara anataka hiki. Mwisho siku anashindwana bwana. Athena anamtia bonge la chupa la kichwa, kisha anarudi zake ndani. Hasa wakati anaharakisha kurudi chumbani, kumbuka Bi Mkubwa naye alikuwa ametoka kwa ajili ya kunyosha miguu. Si akamuona Athena ananyata kurudi ndani. Hapo ndio akagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa kuhusu binti. Basi kesho asubuhi wanaonekana Bi Mkubwa pamoja na Azuka wapo ofisini wanajadili kuhusu namna gani wataliondoa hili tatizo la hawa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuichafua kampuni yao. Athena anakuja kwa ajili ya kujiunga na kikao, lakini kama kawaida Bi Mkubwa anamletea pingamizi. Lakini leo Azuka alipaza sauti na kumkazia Bi Mkubwa kwamba hapana, nimemwajiri na atashiriki hiki kikao. Basi baadaye Athena naye anajiunga na kikao, na baadaye anachangia kwamba amezitazama hizo video na amegundua kwamba ni AI generated, na ili kuthibitisha hilo atatumia programu hiyo kutengeneza video ambazo zitakuwa zinakanusha kwamba Dominic Company sio matapeli kama hizo video ambazo zilikuwa zinazungumza mwanzo. Na kama kuna yeyote ambaye atajitokeza kukanusha hilo, ndio hapo sasa watakuwa wamempata huyo mbaya wao. Kampuni nzima wanampigia makofi ise. Na ndio hapo kwa mara ya kwanza Bi Mkubwa anamsifia Athena kwamba aisee, una akili sana Athena. Hasa ishu inabakia Athena hana ndugu yoyote ambaye Azuka anamfahamu. Ndio maana Bi Mkubwa anamwambia mwanaye, asa Azuka, utawezaje kumuoa mtu ambaye hufahamu ndugu yake hata mmoja? Athena, si ulisema una yule mjomba wako ambaye hamuelewani? Jumamosi naomba kuonana naye. Hasa kumbuka hizi background zote ambazo Athena amezizungumza hapa, hakuna yoyote ambayo ina ukweli. Hakuna cha mjomba wala cha mama ambaye hawaelewani. Hasa wakati Bi Mkubwa anamwagiza Athena kwamba Jumamosi anahitaji akutane na huyo mjomba wake ambaye hawaelewani, huyo mdogo wake wa kiume kumbe alikuwa amesikia ise, na anafahamu kila kitu kwamba dada
yake hapa anadanganya. Sasa atamsaidia vipi? Sikia sasa hii ngoma ilivyoenda. Athena ni mjanja sana Isea, akamuita dingi mmoja hivi na kumlipa kibunda ili aje sasa kama huyo mjomba wake ambaye hawaelewani. Mjomba anafika pale na tayari kwa ajili ya kufahamiana. Mjomba anasema ana furaha sana kuitwa mahali pale sababu hajamuona mpwa wake kwa miaka sasa. Kwa hiyo kuwepo kwake pale mbele ya mpwa wake ni kama muujiza kwake. Athena yeye ametulia tu pembeni, hataki hata kumwangalia usoni mjomba wake. Bi mkubwa yeye wala hana haraka, anamuuliza, kwa hiyo umesema huyu ni ndugu yako wa damu kabisa? Mjomba anajibu kwamba ndiyo, mama yake ni dada yangu wa damu kabisa. Bi mkubwa anauliza, umesema ni dada yako, ina maana bado yuko hai? Mjomba akajikoroga ise, hapana, namaanisha alikuwa ni dada yangu wa damu kabisa. Hasa kwa nini ulikuwa huna maelewano mazuri na mpwa wako? Mjomba anaanza kutema sasa script ambayo amemezeshwa na Athena. Unajua Athena alivyokuwa na miaka 18, wazazi wake waliamua kumleta Athena Nigeria kwa ajili ya kuja kuwafahamu ndugu zake wengine huku na kuifahamu dunia kwa ujumla. Jamaa anatililika uongo wake hapo, ghafla mara Athena anaanza kulia, yani kama alichokuwa nakizungumza mjomba wake amemtonesha kidonda. Hasa boyfriend wake Azuka anashindwa kabisa kuvumilia. Unaona sasa mama, unataka mpaka mtu alie kabisa hivi ndio uamini? Ona sasa. Basi mzee, mwisho wa siku ikaonekana stori yake ni ya kweli. Hasa ile hajakaa sawa, mara mlinzi anakuja anasema kwamba mjomba wa Athena amekuja kwa ajili ya kumuona mwanaye. Hapo ndio wote wanachanganyikiwa sasa kwamba mjomba yupi tena jamani, wakati mjomba wake tuko naye humu ndani. Inabidi watoke wote kwa pamoja ili wakamuone sasa huyo mjomba. Ile kufika nje wanakuta hamna, ikabidi wamgeukie mlinzi. Yuko wapi sasa? Una akili sawasawa wewe au umelewa? Hasa sio kwamba jamaa amelewa, kilichotokea ni kwamba ni kweli kuna mtu ambaye alikuja pale getini akisema kwamba yeye ni mjomba wake na Athena, na huyo ameletwa na mdogo wake na Athena ili kuweza kumsitiri dada yake. Kama unakumbuka mwanzo alisikia pale bi mkubwa alipokuwa anasema Jumamosi anahitaji aonane na mjomba wake, hivyo dogo ndo akawa amefanya manuva ili amsaidie dada yake sasa. Basi bana, maisha akawa anazidi kusonga, lakini bi mkubwa akawa anazidi kumsuspect Athena. Siku moja akawa amemwita chumbani kwake na kumkaribisha kinywaji. Bi mkubwa akamwambia kwamba najua una akili sana na unacheza sana na akili yetu, lakini nikuhakikishie tu nitafanya makosa yote duniani, lakini sikuruhusu wewe uolewe na mwanangu. Athena naye leo kachoka Isea, akamjibu bi mkubwa, ndiyo nakubaliana na wewe na kila unachokihisi kuhusu mimi juu ya mwanao uko sahihi kabisa. Simpendi mwanao na sijawahi kuvutiwa naye hata kidogo. Wewe mwenyewe unafahamu fika kwamba mwanao ni mjinga na ni mbumbumbu wa mwisho, lakini pamoja na vyote hivyo nimeweza kusimama upande wake, na wote tunafahamu fika kwamba ishu si upendo wa kweli. Ishu ni kwamba unataka mwanao aoe mwanamke ambaye anafanana na wewe ili amsaidie kwenye kuongoza kampuni, kwa sababu wewe unaumwa na utafariki hivi karibuni. Wewe hapa anakuwa kagusa kwenye mshono sasa. Bi mkubwa yeye alikuwa anaamini hakuna yeyote ambaye anafahamu kuhusu siri yake ya kuumwa. Athena anamwambia, ndiyo, unashangaa, niliona vidonge vyako na nilisikia mazungumzo yako ukizungumza na daktari. Unajua nini, nimechoka na hizi mbwembwe. Unaweza ukamwozesha mwanao kwa mwanamke yoyote yule ambaye unataka. Nafikiri tuishie hapo. Haya, usiku mwema. Baada ya kusema hayo, Athena anaondoka zake. Hasa asubuhi kama kawaida, wakati wanapata breakfast, Athena anamwambia Azuka kwamba kesho ataondoka kwa ajili ya trip. Nafikiri hiyo ni baada ya yale mazungumzo, so hataki tena kuendelea kukaa hapo. Jamaa anakuwa surprise na kuuliza, mbona ghafla unaenda wapi? Na si unafahamu kwamba kesho tutakuwa tunakutana hapa nyumbani wafanyakazi wote wa kampuni? Athena anamwambia, ndiyo nafahamu, lakini ni emergency. Hasa kumbuka bi mkubwa anafahamu kila kitu, anaingilia kati na kusema kwamba hapana, hutoenda hiyo trip yako na kesho utakuwepo kwenye mkutano wa kampuni yetu. Basi kwa sababu bi mkubwa amezungumza, bidada akawa hana kipingamizi. Kesho ikafika na wafanyakazi wote wa kampuni wakawa wamekusanyika nyumbani kwa Azuka kwa ajili ya mkutano huo. Hasa ile hawajakaa sawa, Azuka akawa anasikia kama kuna kelele zinaendelea pale getini. Kumbe ni Dugu amefika na ana force aingie ndani, anataka kumuona Moyo, na mlinzi anamwambia humo ndani hakuna mtu anaitwa Moyo. Basi wakasumbuana kweli kweli mpaka Azuka alipofika pale getini. Si Jamali kaingia mpaka ndani na kuanza kufanya fujo. Moyo, nakwambia huyu mwanamke ni muongo sana. Kila alichoambia kuhusu yeye ni muongo. Huyu alikuwa ni mpenzi wangu, anaitwa Moyo na hawa ni wadogo zake. Hapa anakuwa ameharibu kila kitu aisee. Baadaye baada ya mambo kubumbuluka sasa, Moyo anakiri kabisa kwamba kweli yeye anaitwa Moyo na wale pale wawili ni wadogo zake. Ni kweli ni muongo na alidanganya, lakini the moment ameingia humu ndani, uongo wake na tabia zake za hovyo zote alikuwa ameziacha huko nje. Haoni haja ya kujuta chochote na kuomba msamaha kwa lolote, kwa sababu amefanya hivyo kwa ajili ya kusurvive na it's a way of life. Basi mzee mwisho wa siku anafunga vilago vyake na kuondoka na wadogo zake. Na huku kwa Azuka, baada kama ya wiki mbili hivi, akawa amekata moto na alimwachia barua yenye ujumbe kwamba yawezekana kweli Athena alikuwa amekudanganya, lakini maisha yake yote yaliyoishi pamoja na wewe hapo nyumbani yalikuwa ni ya kweli. Hivyo mwanangu, unaweza ukampatia nafasi kwenye kampuni, kwani naona anakufaa kabisa. Basi mzee jamaa akawa amempigia simu Athena ili aweze kufika nyumbani kwake, na mwisho wa siku akamwambia iliyotokea kuhusu mama yake na kumpa hiyo nafasi ya kurudi tena kwenye kampuni. Bidada akawa amefurahi sana, na baada ya kumaliza kikao chake cha kwanza na wafanyakazi wenzie, akamsogelea Azuka na kuanza kupiga naye story.
So Azuka, vipi? Kuna mdada yote ambaye unamuona? Jamaa anamwambia kweli, inakuhusu nini wewe kwani? Na kwa haya yote ambayo yametokea, umepoteza nafasi ya kuniita hilo jina. Utani address kama chairman, sawa? Kabla hata hajamaliza kuongea, bidada na mkiss. Jamaa anabaki akimshangaa binti na movie yetu inaishia hapo. Big shout out and big time kwa wewe ambao umetune in since tunaanza recap ya movie yetu na mpaka hapa ambapo tunaenda kufikia tamati. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia unaweza kunitafuta kupitia mitandao ya kijamii natumia @Duncan99. Thanks for watching and bye bye.